Namshukuru Mungu kwa siku nyingine ya kushirikishana neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe cha neno la Mungu la siku ya leo kinasema, mabaya waliokutenda yamekuwa na manufaa kwako. Pengine unaweza kushangaa ujumbe huu ni wa namna gani, lakini ukweli ni kwamba kuna mabaya mengi ambayo yamekutokea katika maisha yako ambayo yalikuwa na kusudi jema katika mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Tunaposoma Mwanzo 50 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, nanyi kweli mlilikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Huu ni ujumbe ambao Yusufu alikuwa akizungumza na ndugu zake ambao walikuwa na mashaka kwamba baada ya baba yao kufariki anaweza akalipiza kisasi. Tunakumbuka habari ya Yusufu, jinsi ambavyo Mungu alimpa ndoto kubwa na maono makubwa kwa ajili ya familia yake. Familia yao ilikuwa inufaike na maono yale, lakini wakayatafsiri vibaya kama mtu ambaye anafikiri siku moja atakuwa anasujudiwa na ndugu zake. Lakini Mungu alikuwa na mpango kwamba kuna siku moja atamtumia kuwa baraka kwa ndugu zake. Na kwa sababu ya kutokuelewa maono yake vizuri, ilisababisha apitie katika vipindi vigumu, lakini vipindi hivyo vilikuwa pia vinamsogeza katika lile kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Tunafahamu kwamba ndugu zake waliamua kumuuza, akawa mtumwa katika nchi ya ugenini, akasingiziwa kwamba alikuwa na kusudiwa la kubaka, na hivyo akafungwa gerezani. Lakini kule gerezani Mungu aliendelea kusimama na yeye kwa sababu alikuwa katika haki mbele za Mungu. Na baada ya kipindi fulani tunaona akiinuliwa kutoka kuanzia kule gerezani akiwa mfungwa, na moja kwa moja akiwa waziri mkuu. Mungu aliweza kumtumia kipekee sana kwa ajili ya ndugu zake, akawahamisha wote kwa kakae na yeye kule Misri, akafanyika baraka kwao kama maono yale yalivyokuwa. Lakini jambo hili halikutokea kwa njia nyepesi, lilitokea katika mazingira magumu. Kama ambavyo hata wewe katika maisha yako kuna mambo yanatokea kwako, lakini shida ni kwamba unashindwa kuyatafsiri na kuyaelewa kwamba yanakusogeza katika baraka zako. Nataka nikupe mifano michache ambayo inaonyesha jinsi ambavyo hata wewe unafanana na Yusufu katika maisha yako. Kwanza kabisa, kuna watu ambao wamekuchongea na kukusingizia mpaka pengine ukaachishwa kazi au ukaachishwa huduma. Lakini baada ya hapo umejigundua kwamba umeweza kupata kazi nzuri zaidi au kupata huduma nzuri zaidi ya ile ambayo ungeweza kuifanya wakati ule. Kwa hiyo Mungu utaona kwamba wakati mwingine anaweza watumie watu kukusukuma ili utoke katika mazingira fulani, katika comfort zone, na kukaa katika mazingira mapya ambayo Mungu ameandaa kukufikisha katika ndoto zako na katika destiny yako. Lakini pia inawezekana kwamba uliomba kazi na kuitwa kwenye usaili mara kwa mara, lakini ukakataliwa, na hivyo ukawa mtu wa kulaumu sana na kulaani kwamba kwa nini, bila shaka kuna upendeleo. Lakini baadaye ukagundua kwamba kuna fursa nyingi ziko mbele yako, wala hukuhitaji kuzunguka na cheti mitaani na maofisini kwa ajili ya kutafuta kazi. Ukagundua kwamba Mungu aliruhusu hali ile ili kwamba uweze kuona fursa nyingi ulizo nazo katika maisha yako, na hata utambue vipaji vikubwa ambavyo Mungu amekupa, ambavyo una uwezo kabisa wa kujiajiri na kufanya mambo makubwa. Matokeo yake umeweza kuona maisha yako yakibadilika, yakiwa na uhuru zaidi, yakiwa na amani zaidi, na yakiwa na matokeo makubwa kuliko yale ambayo ulikuwa umeyafikiria. Kwa utaona jinsi ambavyo Mungu aliwatumia watu kukunyima kazi ili uweze kutambua kazi kubwa ambazo unaweza kuzifanya kwa uwezo wa kipekee Mungu aliokupa. Lakini pengine wewe pia, mchumba alipokukataa ulidhani ndio mwisho wa maisha. Ukatamani hata kujiua na hata ukajaribu kujiua. Lakini baadaye ukagundua kwamba kumbe Mungu alikuepusha na jambo kubwa sana mbele yako kutokana na maisha ya yule ndugu ambaye mngeweza kuwa mwili mmoja. Na hivyo ukaridhika na maisha yako ya kuwa peke yako, na wakati mwingine hata ukafika mahali ukajikuta umepata chaguo halisi la Mungu. Lakini kama ungeng'ang'ana na yule au ingetokea yule, ungekuwa na maisha magumu sana. Kwa Mungu wakati mwingine amefanya hivyo kukuepusha. Alikuwa anazuia, ni Mungu aliyekuwa anazuia, la hakuwa shetani, ili uweze kufika mahali ambako unakutana na kile ambacho ni halisi ulichoandaliwa na Bwana. Lakini pengine wewe, ndoa yako ilipopata mgogoro, uliamua kumtafuta Mungu kwa maombi. Kabla ya mgogoro, wakati mnaishi tu kwa amani, ulikuwa huombi, wala ulikuwa hujui umuhimu wa maombi. Lakini kupitia mgogoro ule umetambua umuhimu wa maombi, umekuwa mtu wa maombi ya kufunga, kumtafuta Mungu, na umekuwa hata karibu na Mungu. Na imefika mahali umebadilishwa moyo wako na Bwana. Hiyo ni jambo la kipekee linalokuonyesha kwamba kumbe umetambua tena wewe pia kwamba ulihitajika kubadilishwa, wala sio mwenzi wako tu. Kupitia maombi umeweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Na sasa umeweza kujifunza jinsi ya kumtuka Bwana fadhaa zako, na badala ya kubeba mizigo yako mwenyewe. Na umeanza kujitambua tumaini lako kwamba napaswa kuwa kwa Mungu na sio kwa mwenzi wa maisha, ingawa Mungu ndiye amekupa pia.
Kwa ni muhimu katika maisha kukuelewa, lakini pengine ulipofeli mitihani ulizomewa sana na kuona aibu. Lakini baadaye ukagundua kwamba kufeli mitihani sio kufeli maisha. Ulipofika mahali hapo ukakataa kufeli maisha kwa kisingizio kwamba ulifeli mitihani. Sasa maisha yako yanaendelea vizuri zaidi hata ya wale ambao pengine walikuzidi kitaaluma na walisoma zaidi yako. Kwa hiyo napenda kufahamu kwamba haya ni mambo ambayo yanatokea. Yuko mtu mmoja pia aliwahi kuwa porini, alikuwa mbali sana, anatembea mbali mrefu, akaja mtu na gari ambayo anamfahamu vizuri, akamsimamisha ile gari ili kumpa mpe lift, lakini yule bwana akampita bila hata kujali. Jambo lile lilimsumbua sana njia nzima, akawa akilaani, inakuwaje huyu mtu aniache hapa na tunafahamiana. Lakini baada ya kutembea umbali mrefu akiendelea kulaumu, alikuta lile gari kumbe lilipata ajali, likaporomoka liko kule bondeni. Kwa hiyo akabadilisha maombi yake, badala ya kulaumu akaanza kusema asante Yesu kwa kunyimwa lifti. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kuna mambo mengi ambayo yanatokea unaepushwa bila kujua, na unaweza kuwalaumu watu, kumbe Mungu anawatumia au anaruhusu mambo hayo yatokee kwa kusudi maalum la kukuepusha na mambo mabaya ambayo yangekupata katika maisha yako. Kwa mambo ya msingi ya kufanya ni nini? Kwanza tambua nafasi ya Mungu kwako, ndipo utainuka tena na kusimama. Zaburi 20 mstari wa 7 na 8 anasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Kwa wako watu ambao wanaendelea kutaja mambo ya dunia hii, hawajitambua nafasi ya Mungu katika maisha yao. Wanataja mali zao, wanataja ndugu zao. Lakini neno la Mungu linasema, wewe ukiendelea kulitaja jina la Bwana, hakika utainuka. Utainuka na kusimama katika maisha yako. Kwa tambua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Lakini jambo jingine, hakuna mtu aliteleza na kuanguka alafu akabaki pale pale amelala chini. Kila ambaye anaanguka na kuteleza huwa anaamka, anajikunguta, anasonga mbele. Kwa hata wewe, pamoja na yote yaliyokukuta, hebu jikungute, songa mbele, usikubali kulala pale pale. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu cha namna hiyo. Mithali 24:16 anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Pengine unajisikia hatia na hukumu kwamba umekuwa mtu wa kuanguka, mtu wa kushindwa kwa muda mrefu. Lakini nataka nikuambie, Biblia inatuambia kwamba mwenye haki anaweza akaanguka mara saba lakini atainuka tena. Kwa ni wakati wako wa kuinuka na kusahau yote yaliyokutokea katika maisha yako, yote yaliyokupata. Mungu ni mwaminifu na unakwenda kutenda makuu kuliko yale ambayo uliyatenda mwanzo. Lakini jambo jingine, hata kama kuna mtu anadhani umekwisha, ataaibika akiona umesimama tena. Mika 7:8 anasema, usifurahi juu yangu, ya adui yangu niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Hili neno la kutia moyo kwamba wako watu ambao bila shaka wanashangilia, wanasema umekwisha, huna maana tena, lakini nataka kukutia moyo kwamba neno la Mungu linasema, usifurahi juu yangu, adui yangu niangukapo nitasimama tena. Ni wakati wako kusimama ili kuwathibitishia wale watu kwamba kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Ulikaa gizani, lakini Bwana akawa nuru kwako. Mungu anakwenda kukuinua na Mungu anakwenda kuwa gongo lako na fimbo yako ya kukufariji katika mazingira magumu. Kwa hiyo katika hali yoyote ya kushindwa katika maisha yako, isikuvunje moyo. Chukulia kushindwa kwako kwa aina yoyote kulikotokea kama ni uzoefu au ni somo. Chukulia kwamba Mungu alikuruhusu utambue ili usipite kwenye shimo lile tena. Umeshapata uzoefu wa pekee. Kovu halifanani na kidonda hata siku moja. Sasa hivi una kidonda, una kovu tu. Hivyo wewe ulishapona siku nyingi. Kilichobaki ni ushuhuda wa kuwajenga wengine nao wainuke kupitia yale uliyopitia. Mungu akutie nguvu kwa maneno haya ili uweze kufika hatua ambayo unafikia kusudi la Mungu katika maisha yako. Hebu ni kuombe zaidi ili Mungu aendelee kukusaidia kutambua kwamba uko mahali sahihi, uko wakati sahihi wa Mungu kukufikisha katika kusudi lako. Baba, katika jina la Yesu na kuinua na kukutukuza kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amesikia maneno haya. Kuna mambo mengi ambayo alitendewa na watu na ameendelea kuwafanya wale watu kama maadui, bila kujua kwamba watu wale walitumiwa kumsogeza mbele. Kama ambavyo mtu anapompiga teke chura, anamuongezea safari, maana angetembea taratibu sana asingefika pale, lakini ile teke likamsababisha aende mbali zaidi. Naomba umsaidie ndugu huyu atambue kwamba unampenda, unamjali na una mipango mikubwa juu ya maisha yake. Anachohitaji ni kukutazama wewe katika kila ninalompata na kutambua kwamba wewe ni Mungu ambaye unaruhusu mambo haya kwa makusudi maalum. Mtie moyo, mtie nguvu ya kuendelea mbele, asiendelee kuwa mtu wa kushindwa tena, bali aende hatua nyingine kama ulivyokusudia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.